Lakini ndugu zangu, leo tulichopata hapa mbali ya fedha hizi za uviko, kuna fedha ya tozo ambayo na yenyewe ilipoanza ilipigiwa kelele. Tukasema ngoja tupunguze, tukapunguza. Baada ya kupunguza, kelele zimeshuka. Lakini wapigaji kelele hawa wa sasa hivi waliuliza, kuna fedha ya tozo, kwa nini tumekwenda kukopa? Takwimu zilizotolewa na mawaziri hapa zinatosheleza kwamba pamoja na kwamba tuna tozo, mahitaji ya madarasa shule ya msingi, na alhamdulillah Tanzania tunaleta watu wengi duniani, Mungu atuweke, mahitaji ya madarasa kule ni 10,000 mpaka sasa hivi, na watoto zaidi tunawaleta huko wanakuja, lakini mpaka sasa hivi ni 10,000. Tumeweza 500 kwa pesa ya tozo. Tunafika lini? Lazima tukope, tuweke miundombinu. Hiyo ni msingi. Hapo hatujasema shule ya awali, hatujasema sekondari. Takwimu amezitoa waziri hapa. Mwaka huu tuna hawa 900,000 na mwakani tunategemea 1,400,000, na kuna madarasa mbele yanatakiwa. Tunayajenga na fedha ya tozo kweli? Ambao mpaka sasa hivi imetusaidia madarasa 500, si haba alhamdulillah, lakini hatuwezi kwenda na fedha ya tozo. Kwa hiyo inashangaza kuona mtu mwenye uelewa anasema kuna fedha ya tozo lakini kaenda kukopa. Ya nini? Au kwa nini tunaendelea kutoa tozo wakati fedha ya mkopo ipo? Mawaziri, tupeni hizo takwimu sasa hivi na halafu.